Katika masuala hayo ya elimu, kufuatia mgomo wa walimu wa chama cha KUPPET ambao umeanza leo, baadhi ya walimu wa JSS wanahofia kujiunga na mgomo huo kwani watapoteza kazi zao. Aidha, wazazi kwa wanafunzi wa shule ya sekondari wanahofu pia kuwa mgomo huu utatatiza masomo kwa mara ya pili mwaka huu. Hii ndiyo taswira kamili katika baadhi ya shule za msingi nchini. Walimu wa chama cha KNUT walirejea shuleni na masomo kuendelea kama kawaida. Ila baadhi ya walimu haswa wa JSS walikuwa katika hali ya mtanziko kujiunga na wenzao kwenye mgomo huku wakihofia kupoteza kazi. Since we are interns, we are not on permanent. We are not registered to any union. And now we are fearing to go out there, tujiunge na KUPPET. Last time you saw that intern teachers, they striked, giving their grievances that they are supposed to be confirmed to permanent and pensionable terms. But when they were crying for their rights, most of them, their contracts were terminated. Walimu hawa wa JSS wamesema kuwa mkataba wao utakamilika tarehe ya mwisho mwezi huu na kufikia sasa hawajapata mwelekeo kamili kutoka kwa serikali. The government is not communicating, even the TSC, hawatuambi what to do, hatujui tunafanya nini, we are just here. We are urging you, please, as our contract is ending this 31st, tafadhali tunawaomba. Employ us. Kwa upande mwingine, wanachama wa KUPPET waliendeleza mgomo wao ili kuwasilisha matakwa yao. Tukio hili limesikitisha wazazi wa shule za sekondari kwani baadhi yao walikuwa wamejiandaa kurejesha wanafunzi shuleni. Tumia pesa yote ya kazi, tukabaki bila kitu. Pesa zote tumepeleka shule. Alafu kujiandaa hiyo yote tunaambiwa ti watoto waende shule leo. Kuna wenye wanafanya hata mitihani ya kitaifa na tunaomba ya kwamba waweze kurudi na kuanzia ili watoto wetu waweze kunufaika katika mhula huu wa mwisho wa tatu. Sasa wazazi kwa wanafunzi wanahofia mgomo huu utakapoendelea kalenda ya masomo itakatizwa kwani itakuwa ni mara ya pili mwaka huu. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.